Mimi nashukuru Mungu kwa sababu wakati nimekaa hapo nimekumbuka mambo mengi sana. Moja ya yale maneno nimekumbuka ni kwamba hivi vitu majuzi leo saa hii tumekaa tumekuzoea mpaka ukiwa rais. Kwa kuna maneno tumesahau. Hivi majuzi hii hema ya hapa mbele ilikuwa imejaa na watu wamesononeka na wako na wasiwasi sana. Sababu ulikuwa naibu rais, kwa ulikuwa naibu kwa jina tu lakini maneno yako ilikuwa ngumu sana wakati huo. Hata kukuwa na marafiki, kupata watu wa kukuja kwa shughuli kama hii ilikuwa tabu. Mimi nikikumbuka sisi kama wananchi wanakumbuka wakati huo ulikuwa hata kuonekana karibu na yeye ilikuwa shida. Waje sahi ambaye kila mtu anataka kukaribia. Sikio mimi nakumbuka hata huyu nilikuwa nakuja nikimwambia namwambia ngawaje alikuwa waziri. Alikuwa amekaa ile kiti ya mwisho huko anaogopa kupigwa picha. Kazi jeni. Hapa alikuwa amevaa kofia anaweka chini hivi. Maneno ilikuwa ngumu sana. Lakini siku ya leo sababu Mungu ni Mungu. Sisi tunakuja na tunashukuru yeye kwa sababu sasa tumerudi hapa kama wewe umepata fursa ya kutumikia taifa ya Kenya kama rais wa tano. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo. Ya pili, Your Excellency, mimi najua na nimesoma ile plan ambayo tulisign na kupatia mkataba na kaunti zetu zote 47 nchi ya Kenya. Mimi nikisoma hiyo plan najua hii ni masiku ya mwisho sisi tukifanya vote option hivi. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu ukisoma ile plan ambaye tulipeana sisi kama Kenya Kwanza tulizungumzia sana mambo ya budget addition mpaka kwa mifugo na wanyama.